Wewe mtufungulia hapa tuende bwana. Wacha ni ushenzi. Hapo sasa. Hapo sasa. Wewe si tuko na wewe. We don't go up. Baba ongea story for the job. Ndio si tuko area. Ndio tuko area. Basi. Uchivula nokisha bila wewe. Baba kuliwa umeze story for the job. Kulia baba. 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 Then go ambulance. Pick yourself up, let's work you now. Thank you.
Même pas tutoke nje. Uko nje sio kubali. Uko ndio mnatukoma? Ah, toka. Hapa nani wana? Kazi uko nje. Ya. Uko nje niko nao. Joe, I'm nagging you now. You don't argue with these people. What you calling Nini by? I want to call it. Forcing people to shut up. Have you stepped there? 2 to 4, 5 minutes, thereabouts.